Baba Mungu, utakacho wewe, bila shaka atakupa. Bali uwe na imani kamilifu, unapoomba. Mana yeye ni Mungu muweza yote, atakujibu. Karibu sana katika kipindi cha kesha la asubuhi siku ya Disemba 14 mwaka 2022. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa na asubuhi ya leo somo letu nasema watu wa Mungu ni mawe yaliyong'arishwa katika hekalu lake la kiroho. Tuombe. Haleluya, Baba na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni. Asubuhi kwa neema yako tena watoto wako tunakuja kwa ajili ya kuendelea kuisikia sauti yako. Asubuhi ya leo zungumza nasi kupitia neno lako, utufundishe, utupatie hekima na maarifa ili kwamba tukapate kuyatii yaliyo maagizo yako katika jina la Yesu. Amina. Kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 18 maandiko yanasema, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili aone huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojeao. Injili imekusudiwa kwa ajili ya wote na italeta pamoja katika kanisa wanaume na wanawake wenye uwezo walio tofauti katika mafunzo, tabia na mielekeo. Miongoni mwao kutakuwa na baadhi ambao ni walegevu kwa kawaida, wanaohisi kwamba utaratibu ni kiburi na kwamba si lazima kujali sana. Mungu hatajishusha kufikia kiwango chao cha chini. Amewapa muda wa majaribio na maelekezo muhimu katika neno lake, na anawataka wabadilike, wakamilishe tabia zilizo takatifu. Kila mtu ambaye ameongoka kutoka dhambini na kuingia katika haki, kutoka katika makosa hadi kwenye ukweli, yataonesha katika maneno na matendo nguvu itakasayo ya ukweli. Watu wa Mungu wana wito wa juu na mtakatifu. Wao ni wawakilishi wa Kristo. Paulo anawaita kanisa la Korinto kama wale ambao waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Petro anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Aya hizi zimekusudiwa kuvutia akili kwa tabia takatifu iliyotukuka ya kazi ya Mungu, na kwa nafasi ya juu na takatifu ambayo watu wake wanapaswa kushika. Je, mambo haya yanaweza kusema kuhusu wale ambao hawatafuti kutakaswa na ukweli? Hekalu la Wayahudi lilijengwa kwa mawe yaliyochongwa kutoka milimani, na kila jiwe liliwekwa mahali pake hekaluni, likiwa limechongwa, limelainishwa na kujaribiwa kabla ya kuletwa Yerusalemu. Na pale mawe yote yaliyokuwa yameletwa chini, jengo liliendelea bila kusikika sauti ya shoka au nyundo. Jengo hili linawakilisha hekalu la kiroho la Mungu, ambalo linajumuisha vifaa vilivyokusanywa kutoka katika kila taifa na lugha na jamaa, wa viwango vyote, wa juu na wa chini, matajiri na maskini, wasomi na wajinga. Hawa si vitu visivyo na uhai vya kupachikwa kwa nyundo na patasi. Wao ni mawe hai yaliyochongwa kutoka ulimwenguni kwa ile kweli, na mjenzi mkuu, Bwana wa hekalu, sasa anazichonga na kuzingarisha na kuziandaa kwa ajili ya nafasi zao katika hekalu la kiroho. Litakapokamilika, hekalu hili litakuwa kamili katika sehemu zake zote. Mshangao kwa malaika na kwa wanaume na wanawake, kwa maana mjenzi na mtengenezaji wake ni Mungu. Kwa kweli, wale ambao wataunda jengo hili tukufu wameitwa kuwa watakatifu. Na huo ndo unakuwa mwisho wa somo letu lilokuwa likisema watu wa Mungu ni mawe yaliyong'arishwa katika hekalu lake la kiroho. Naamini ni shauku yako kuwa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Mimi ni ndugu yako, naitwa Mwalimu Marwa, nikutakie siku njema. Shukuru Mungu kila wakati, amekulinda tangu utotoni wewe. Shukuru Mungu, haleluya, ni kwa neema yake Bwana Yesu wewe uhai. Shukuru Mungu kwa hako wewe, usilale usikucha, wamelala makaburini wao wewe uhai. Shukuru Mungu ndugu yangu, amekulinda maisha ni kama maua wewe. Uchano wa leo kesho unauka, ni kwa neema yake Bwana Yesu wewe uhai. Shukuru Mungu kwa hako wewe, usilale usikucha, wamelala makaburini.
mzuri ni wewe, wewe uhai. Atupenda, atupenda, atujali, Bwana Yesu, pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu. Anatupenda jinsi tulivyo, atupenda, hakuna mwingine, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu. Alimtoa mwanae wa pekee, akaja kutufilia sisi binadamu. Aliangikwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Jifunze kupenda, penda rafiki yako. Jifunze kujali, mjali ndugu huyo. Hilo ndilo pendo, pendo lake Bwana. Alitupenda sisi. Tabia ya shetani ni kuchukia, ni kudharau na kuharibu. Tabia ya shetani ni kutokupenda, wivu, masengenyo pamoja na fitina. Tabia ya Yesu tupendane, usichukie, usidharau. Tabia ya Yesu tupendane, tushikamane, tusonge mbele. Atupenda, anatupenda, atujali, Bwana Yesu, pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu. Anatupenda jinsi tulivyo, atupenda, hakuna mwingine, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu. Kuboka mabia chuni wakere buya mono nende buya buya mondo wange wakurara unaye kumwakire tibari kubuka ibagere ayo waterero akiri korere meremo aye kore moyo wari abonsi ayo chandete kaki gachotige nyoro gose senywa abanna baria ayo tige nawana sarende musachoya ayo mukungoria barende bia chakanda chiro tigeire na babura kabalenge na indo wanche abanna baria ayo tige nawana sarende musachoya ayo mukungoria chakanda chiro tigeire na babura kabalenge na indo wanche tomenya mama tukosi Toreno wanchani wa Yeso Na intu pensi na to seseniwe Ama tu konsito anchani oh. Atupenda, anatupenda, atujali, Bwana Yesu, pendo lake, kweli la ajabu. Anatupenda jinsi tulivyo, atupenda, atujali, aliye kama wewe. Atupenda, anatupenda, atujali, Bwana Yesu, pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu. Anatupenda jinsi tulivyo, atupenda, hakuna mwingine, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu. Anatupenda jinsi tulivyo, atupenda, atujali, Bwana Yesu, pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu. Anatupenda jinsi tulivyo, atupenda, hakuna mwingine, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pendo lake, pendo lake, kweli la ajabu.